Kuweka vitu hivi sawa kuepusha kupoteza account yako. Cha kwanza, hakikisha account yako ya Instagram link na email address ambayo ni active, yani current used. Hakikisha pia namba ya simu uliyoweka pale au uliyolink, hakikisha pia ni current used. Usiweke namba ya simu ambayo itumii tena, email address ambayo ni ya zamani, either password na usahau. Pia hakikisha unafuatilia account yako kupitia account status, yani unaingia Instagram, then unaenda setting, una scroll to the bottom line, utakuta pale unaambiwa about status au account status, then ingia pale, angalia kama uliposti maudhui ambayo Instagram wana consider kama yana violent community guidelines, basi hakikisha unapatia pale, unafanya review, then unaepusha account yako kufungiwa au kufutwa kabisa katika mtandao wa Instagram. Hao ni machache. Kupata mengi zaidi, tutembelee Duka Huru katika Instagram @dukahuru, TikTok @dukahuru, ukiingia kwenye Twitter kama X ni @dukahuru, ukiingia kwenye LinkedIn pia ni @dukahuru, ukiingia kwenye Facebook page ni @dukahuru. Pia usikose kusubscribe, like na comment katika mtandao wetu wa YouTube @dukahuru. Basi unaweza kupata mafunzo zaidi na kuweza kuelewa ni namna gani unaweza kukua kibiashara, kuweza kuelewa mitandao ya kijamii unayoitumia katika kupromote biashara yako au huduma yako. Sisi ni Duka Huru. Let's all win.